changamoto ambazo nakutana nazo katika ufundishaji wa elimu ya awali, kwanza mojawapo ni lugha mama kwa watoto. Watoto unakuta kuna ile lugha ya Kisukuma. Unaona? Wanapokuja huku kujifunza inakuwa ni vigumu sana mtoto kumfundisha kutoka katika kuacha ile lugha yake ya Kisukuma aje katika lugha ya Kiswahili. Na katika darasa la awali kuna English learning activities, vitendo vya English. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumtoa mtoto katika ile lugha mama ya Kisukuma kumleta katika Kiswahili akaelewa vizuri. Kwa hiyo inachukua muda mrefu. Na changamoto nyingine? Changamoto nyingine ni mwamko duni wa elimu kwa wazazi watoto wa elimu ya awali. Unakuta wazazi wengine inakuwa vigumu kuwaleta watoto kwa muda mwafaka katika kujiunga na elimu ya awali kwa sababu wanawatumikisha nyumbani. Oh, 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 oh